Bwana inakuwaje guys? Leo tu katika section nyingine ya kusuka biti kupitia Flow Studio. So nikipenda kushare na nyinyi jinsi ya kuteza biti fulani nyondo kama ya trap. So twende pamoja. Na hapa kama unavyoweza kuona nimeandaa arrangement yangu ya vitu ambavyo nitavyotumia, ambavyo unaona kuna kiki, kuna crank, kuna attack clap, kuna riser, kuna conga na snare na kuna FL keys. So tunaweza kwenda kuona kwa mfano tu. Sasa tunaanza na conga. Hiyo conga zetu tunakuja kwenye snare. See, hiyo ndo snare. Baada hapo tunakuja kwenye hati kusudi kunogesha kidogo biti. Zeni, baada hapo tunaingia katika hati namba mbili. Baada hapo tunaingia kwenye kiki. Baada hapo tunaingia kwenye FL key ambayo ni kinanda. Tunamalizia na kiki yenyewe. So ipo hivyo. Tuishie hapo kwa leo.